Yesu yuko. Na kama sisi wanafunzi wa Yesu na wazungu kwa hiyo leo hapo karibu na Yesu. Maana yake ni kwamba Yesu anafundisha leo na kumfuata na Yesu Kristo. Namna ambayo tunaanza kila mtu atakazia kuhusu kwamba tunaloifanya yote hili. Na baba analisema ili katuweze kuwa tutekeleza. Lakini tumekuwa na wanafunzi ambao Mungu hatuonyeshi nidhamu mbele za Mungu sana kaza Mungu waaminifu. Tuitangazia maonga na kuishi wakati. Kila wakati wa siku ya Ijumaa tunakuja watu watatu wa nne. Watu wa kitaifa sisi za mafunzo ya Yesu. Ni kwa yeye na mafunzo ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inafanya tuonyeshe namna ya kuwa imara. Kwa kutenda kazi ya Bwana Yesu Kristo aliye hai. Kwa uaminifu mkubwa sababu yeye alitushauri kwamba sisi ni watu wasiende kumsaidia. Yeye aliyetupa mamlaka ya kuishi duniani. Ili wakati tukifika tukapata na mikuni. Yesu akakujipa taji ukiwa na taji ya uhai duniani. Na hata kipindi cha uhai wako. Bwana Yesu asifiwe. Kile Yesu ndiye Bwana Yesu. Mimi natangaza kitu kwa sababu najua shetani kwa kasiri. Kuna wakati mwingine kwa kwa kaza Mungu mengi yanayofanyika wanafunzi wa Yesu lazima tuwe kwa mwanadamu, lazima tuonyeshe utii, lazima tuonyeshe kazi kwa upendo na wivu wa hali ya juu. Maana yake tumechagua kuwa wanafunzi wa Yesu, sio watu wa kuweza kuwa dhaifu. Na Yesu akasema kama tunapokuwa ni watu ambao tumekaa vizuri na Yesu, hakuna mtu atakaye asemaje Yesu mzima leo. Bali siku zote Bwana Yesu anasema kila mmoja atavikwa taji kwa kazi za ufalme, kila mmoja ataona mafundo ya mbinguni kwa maana tisa mambo si kwa ajili ya majitoo bali kwa hapa Mungu. Kazi zote